Mvutano wa Mashariki ya Kati unaendelea kupanda kila siku, na sasa sauti nzito kutokea Irani zimeanza kutoa onyo kali kwa upande wa Marekani na Israel. Na hii ni katika kauli yake ya hivi karibuni. Kamanda kikosi maalum cha Quds cha Iran, Ismail Khan, amesema kwamba Iran imechoshwa na kile ambacho inakiita ni kuvunjwa kwa makubaliano na kuendelea kwa mashambulizi dhidi ya Gaza na Lebanon. Khan amesema kuwa iwapo Israeli itaendelea kushambulia Lebanon au Gaza kwa kile ambacho Iran inakiona kuwa ni uungwaji mkono wa Marekani, basi Tehran haitakuwa tayari kuendelea na mazungumzo yoyote yale. Badala yake pia amesema kwamba hatua kali za kiuchumi na kijeshi zinaweza pia kuchukuliwa, ikionyesha kwamba dunia inapitia maumivu makubwa sana ambayo yanawapata watu wa Gaza pamoja na Lebanon. Sasa kauli hiyo imeambatana na tishio la kuweza kufungwa kwa njia muhimu zaidi za usafirishaji wa baharini duniani, ikiwemo mlango wa bahari wa Hormuz na Bab al-Mandab. Njia hizo pia ni miongoni mwa njia muhimu zaidi kwa usafirishaji wa mafuta na bidhaa duniani, na tumekuwa tukiliona hilo. Athari zake ni kubwa, ikiwemo kupanda kwa bei ya mafuta katika nchi mbalimbali duniani. Lakini hata hivyo pia hatua yoyote ile kuzizuia inaweza kuwa na athari kubwa sana za kiuchumi wa kimataifa. Sasa kwa mujibu wa Khan, dunia inapaswa kuelewa kuwa madhara ya kiuchumi yanayotokana na kuvurugika kwa biashara ya kimataifa yanaweza pia kuwa mfano wa maumivu ambayo wananchi wa Gaza na Lebanoni pia wamekuwa wakiyapitia kwa muda mrefu sana. Na amesema kwamba Iran na washirika wake pia wako tayari kufungua maeneo mapya ya shinikizo iwapo vita vitaendelea kupanuka. Na kauli hizi pia zinakuja wakati ambapo hali ya usalama katika Mashariki ya Kati inaendelea kuwa tete, huku juhudi za kidiplomasia pia zikikabiliwa na changamoto kubwa na hatari ya mgogoro huo pia ambao unazidi kuathiri zaidi uchumi wa dunia na maeneo mengine pia. Wakati huo jeshi la Iran pia limewapa taarifa raia wote wa Israel waishio kaskazini mwa nchi hiyo kuwa punde wakishaona jeshi lao Israel limeshambulia mji wa Beirut huko Lebanon, basi wao pia waanze mchakato wa mapema sana kuhama makazi yao yote kaskazini mwa Israel, maana Iran itakuwa na shughuli ya kijeshi kubwa eneo hilo, na wasingependa kabisa kuweza kudhuru raia ambao hawana hatia. Hivyo wameaswa wawe makini na vyombo vya habari wakiona tu Israel wameshambulia Lebanon, na wao pia wahame mara moja kutokana na namna ambavyo wamejiandaa. Mtazamo wako ni upi na maoni yako? Usiache kucomment, kulike pamoja na kushare, lakini pia usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV kwa taarifa zaidi.